na kwa nini uko hapa? Mimi naitwa Happiness Swanson, ni raia wa Tanzania, ni mzaliwa. Sasa hivi ninaishi Marekani, ninaishi jimbo la Alaska, lakini niliona kwamba nije kujumuika na Watanzania wenzangu hapa kwa ajili ya kuelezea hali inayoendelea nyumbani. Mimi nimeishi Tanzania muda mrefu, nimekuwa katika biashara Tanzania, na nimeona kwamba hali ya Tanzania tunapoelekea kwa kweli haiko vizuri. Tulikuwa na imani alipoingia Mama Samia kwamba atarudisha nchi katika mazingira ambayo yanajali utu, haki na amani, lakini tunaona kwamba hali ya sasa hivi tunaona kwamba hakuna nia njema katika kutuleta nchi pamoja. Kiongozi wa chama kikuu cha upinzani amewekwa jela kwa sababu tu alikuwa anaongea hali halisi na umuhimu wa kufanya marekebisho katika tume huru ili tuweze kupata viongozi ambao kweli wanaweza kuwakilisha nchi yetu. Kwa hiyo mimi niko hapa kusema kwamba imechukua polepole kutekwa ili kuonyesha dunia hali halisi ya Tanzania, lakini ni watu wengi sana ambao wamepata shida, wametekwa. Vijana wa miaka 18 kuendelea bado wameendelea kutekwa, na hakuna jambo lolote lililofanyika katika kuongelea mustakabali mzima wa nchi yetu. Na haya yanayoendelea leo, watu kutekwa, si haki kwa mtu yoyote kutekwa pale anaposema kwamba tunahitaji mazingira yaliyo bora. Na hayo mazingira bora tutayapataje? Tumeona kwamba nchi nyingi za Kiafrika mara nyingi viongozi wetu hawana nia njema katika kuleta mabadiliko pale wanapokuwa wenyewe wamejilimbikizia mali. Na kwa nini mmeamua kuja kufanyia hapa, na kwa nini leo? Tumeamua kufanya leo kwa sababu kwanza tumeamua kuchukua siku hii ya leo kwa sababu inasemekana na ni matamanio yetu kwamba kutakuwa na maandamano ya haki, ya kudai haki hapo tarehe 29, siku ambayo imeteuliwa maalum kwa ajili ya uchaguzi. Sisi tunasema kwamba uchaguzi huu hauna umuhimu pale ambapo kiongozi mkuu wa chama cha upinzani amefungwa. Lakini kwa nini tumekuja hapa International Monetary Fund, IMF? Kwa sababu IMF ndio wanatupa loans, lakini hizi loans zinakuja na liability. Loans zote hizi zinaenda kwenda satisfy maisha ya viongozi wa juu, lakini wananchi wa chini hatuoni mafanikio. Wanatudanganya kwa infrastructures zinazojengwa, lakini hizi infrastructures doesn't trickle down kwa wananchi wa kawaida. Ni ujumbe mnategemea ufikishe kwa nani, na nini unaamini itakuwa ni mafanikio ya uwepo hapa? Ujumbe unatakiwa ufike kwa wanachama wote wa IMF, lakini uongozi wa juu wa IMF kusema kwamba pale mlipofungua milango ya Tanzania kuendelea kuwapa loan, kwa sababu kuna wakati walisitisha kidogo hizi loans, kuna kipindi walifanya hivyo, lakini the consequences zimekuwa huge. Loan hizi zimeleta hasara kuliko faida. Pale maisha ya mtu mmoja yanapokuwa yanateketea au maisha ya mtu mmoja yanapopotea kwa sababu ya kwenda kusema kwamba kisingizio cha kwenda kutengeneza barabara, lakini barabara zenyewe zina faida gani kama binadamu hawezi kuheshimika na haki ya binadamu haiwezi kupatikana? Nini wito wako kwa Tanzania diaspora na nyumbani? Mimi wito wangu kwa diaspora ni moja tu, kwamba uwezi ukaishi nchi ambayo unaenjoy haki alafu wewe mwenyewe uwezi kujitokeza katika kuongelea haki. It's a shame, it's embarrassing. Inaonyesha kabisa wewe ni mtu aina gani. Wewe unaenjoy haki zote za kuishi kwa amani katika nchi kama hii Marekani, even Scandinavian countries, lakini bado wewe huna nguvu ya kutoka na kusema kwamba tunakemea upoteaji wa watu kwa sababu ya kuongelea mahitaji yao. Watanzania wengi wanapinga serikali ambayo inajilimbikizia mali kwa watu wachache, na wewe ni muhimu wako kwenda kuzungumza kwa niaba ya Watanzania kwamba tunahitaji binadamu wote wawe katika usawa.